Hii pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anawajali wananchi wote wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zinapatikana, lakini kwa jinsi alivyotoa kipaumbele cha pekee kwenye sekta ya afya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma bora zinapatikana katika mahospitali. Lakini hakuishia tu kwenye mahospitali, akaenda mbele zaidi kwa kugundua na kusikiliza kilio cha wananchi kuhusu upatikanaji wa huduma za kibingwa pamoja na bobezi katika ngazi ya halmashauri kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa chini ambao muda mrefu wamekuwa wanaumwa, lakini pia wakiteseka kwa kushindwa kuaccess huduma hizi bobezi na za kibingwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ameamua kwa kutumia timu ya wizara kujumuika na wananchi wa chini kusogeza huduma hizi, na ndio maana tuko hapa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kufikia hospitali za wilaya 184 ambazo ni wilaya zote nchini, tutakwenda kwa awamu kama nilivyosema, bila kuruka wilaya hata moja, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayehitaji huduma hizi za kibingwa na bobezi atakayeachwa. Na ili tuna set au team ya madaktari bingwa watano ambao watakwenda kila wilaya. Kwa maana hiyo, kila hospitali ya wilaya ukifika utamkuta daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya uzazi, wanawake pamoja na wajawazito, atakuwepo daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa ganzi na usingizi, daktari wa upasuaji na daktari wa magonjwa ya ndani kila wilaya. Kwa hiyo ni wito wa wizara kwenu nyie mabingwa, mnapofika kule kwenye vituo ambapo ni hospitali za wilaya, kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo mawili yaliyotupeleka. La kwanza, kuwahudumia wale wananchi tutakaowakuta. Tumesema kwamba uhamasishaji umefanywa wa kutosha, tutakuta wateja wengi, tuwaombe kwamba tuende nao vizuri, tuwatibu vizuri. Lakini kuna wale ambao tunahitaji kuwajengea uwezo, ambao ni madaktari wenzetu, ni wauguzi, ni watu wa huduma za afya, kwa habari ya yale maeneo muhimu. Kama wewe ni daktari bingwa wa watoto, hakikisha kwamba wale ambao unahitajika kuwajengea uwezo walio around na wewe, wanafanya kazi pamoja na wewe, tuwajengee uwezo wa kutosha, tuwaache wakiwa na ABC ili kuweza kuendelea na kutoa huduma hizo vizuri na kwa weledi kama ambavyo wizara inakusudia. Kwa hiyo tutakuwa na hawa tunawaita mentee. Tuhakikisha kwamba tunawafanyia mentorship vizuri, lakini pia hata wateja ambao tunawakuta ambao ni wagonjwa tuwahudumie vizuri ili kufikia lengo ambalo limekusudiwa. Kwa mpango huu mkoa wetu umepokea jumla madaktari 35. Kila hospitali ya halmashauri itapokea timu ya madaktari bingwa watano. Kwa maana daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya uzazi, wajawazito na wanawake na uzazi, lakini pia daktari bingwa wa watoto na watoto wachanga, daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kama vile shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, kisukari na kadhalika, na mwisho daktari bingwa wa ganzi na usingizi. Haya ni maeneo matano ambayo tunawapokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Halisi katika mkoa wa Mbeya una jumla ya hospitali 7 za halmashauri, zote zilizo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Hatua hizo zinatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya ya uzazi na mtoto, huduma kwa wagonjwa wa nje na wa ndani, huduma za upasuaji, huduma za wagonjwa wa dharura na mahututi. Aidha, huduma za watoto wachanga zinazotolewa bado ni hafifu kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa watoto watoa huduma wenye ujuzi wa kutoa huduma hizo, vifaa pamoja na changamoto za miundombinu. Ndugu washiriki, baada ya siku 5 za uwepo wa madaktari bingwa katika hospitali zetu za halmashauri, mkoa unatarajia kuwafikia wananchi wengi kupata huduma za kibingwa kwa kila halmashauri. Watumishi wa afya kupata ujuzi mbalimbali kwa kuwahudumia wagonjwa kupitia kambi hii.
kuboresha mpangilio wa utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa wa ndani na nje ngazi za halmashauri, kuboresha huduma za wajawazito na watoto wachanga, na kupunguza rufaa na vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Aidha, ndugu washiriki, naomba pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote ngazi za halmashauri, kwa maana ya waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri, pamoja na Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za wilaya, na kwa, lakini pia waganga wakuu wa halmashauri na DMOs, kamati za hospitali na hospitali husika, kuwapokea na kuwapa ushirikiano wa hali ya juu madaktari bingwa hawa. Watumishi kutoka vituo vyote wawe tayari kujifunza kutoka kwao, na pia kuhakikisha tunahamasisha jamii kupitia vyombo mbalimbali vya habari na matangazo, wafike kwa wingi katika hospitali zetu kupata huduma za kibingwa. Yote tumejipanga tukuhakikishie tu madaktari wetu bingwa hawa 35 watakaa salama kabisa kwenye wilaya zote tano, kwenye halmashauri zote saba, na ni kuhakikishie tu tutahakikisha tunaimarisha mawasiliano na kuhakikisha kwamba wanakuwa comfortable tangia wanaanza leo mpaka wanamaliza kazi yao. Na niseme tu sisi kama mkoa pia tumeendelea kujipanga vizuri tu, tumehakikisha kwamba tutawasafirisha vizuri kabisa kutoka kwenye eneo lako la ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka kuwafikisha kwenye kila wilaya kama ambavyo tumepokea maelekezo, lakini pia ndani ya wilaya husika tuhakikishie tu mtakaa salama na you'll be comfortable kwa muda wote ambao mtakaa ndani ya zile wilaya. Tutaweza kufanya kuweza kuwaona watoto, lakini wagonjwa wote ambao wataweza kuwepo katika hospitali za wilaya.